sawati yao sadaka ile kwa hapo ndani na wazazi. Ndio wazazi hao. Wabariki. Hiyo familia. Hiyo sanduku iwekwe sadaka na washike wawili. Wako wapi hao watu? Haya. Bwana sidiwe. Vitris kama wamefanya hivyo. Wamemaliza. Hiyo ni kusema wanakubariki kama kiongozi wenzenu, wa kiongozi wenzenu au ndugu bila shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sadaka tu iwekwe hapo. Na ng'ombe yao na buzi hizo ziwekwe hapo pia. Pasta, wapie Samson hiyo buzi iwekwe hapo na hapo ndani. Hiyo basha iwekwe hapo ndani. Na atabarikiwa sana. Lazima Ibrahimu abarikiwe hiyo mzuri basi. Hizi makanisa ziko na baraka nyingi, shida watu kushindwa na kutafuta baraka. Na watu wanaomba kwa bidii kweli. Ama tukaji wanaomba kusema kweli. Ilibidi apeleke na hiyo ng'ombe, efa ya unga na divai. Ndio wadumu kweli na kawaida. Wewe huwezi pia Mungu kitu. Inabidi wapande wao. Wapatie mtu waonake. Na kila mwaka wanaangaliwa. Bwana zinile. Haya pasta, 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 pasta. Sasa paka raini hapo vizuri. Wapi Samson? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Baba Jeri, wazazi wa Samson na wataji nyuma yao sasa. Waifurahi Mungu, nilile runa amana mdiria mure, nilile Musa ige, etika na weto, nemondole na idero, tondole linya. Wazazi wamesimama nyuma yenu, siwaoni vizuri. Okay, ikia sawa, ikia ndani sasa. Na mtu atoke ile pale alitokaga. Ukubali mke wako akoe pale yako ya leti. Hili, padrisha neni hivyo. Haya, hili. Utaweka hiyo wimbo, na utaweza kubarikiwa sana. Wazazi, nahitaji yo nyinyi nyuma watu. Pamoja na watu wenu, kanisa iwe nyuma. Yaani viongozi wacha. Ikieni sasa, asa ni kukucha sababu ya muda. Weka hivyo, weka hivyo. Ndugu na utabarikiwa. Kucheni, kucheni tu hivyo. Pole, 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 pole. Weka hivyo, simamentu hapa. Kuna hivyo, ndugu. Gojeni, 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 gojeni. Hei, nile garu. Hei. Haleluya. Ni vizuri kuelewa ya kwamba Samson na mke wako ni kazi ya Mungu umeitiwa. On top of kuifanya pasta, all of group kutoka hii mambo itangazwe, I have been in a seminar. I have been in a seminar. Nikiwa katika seminar, hakuna kitu nimeacha nyuma mimi. Nimesema hivi kwa wao na kwa wengi katika hii church. Pasta, on top of kuitwa pasta, na hiyo kanisa umepewa pamoja na mume wako. Hakuna kitu kinaondoa umama ndani yako. Pasta, hebu niangalie vizuri. Hata kama utakemea mapepo na mna gani na uombe watu wapone, na siku moja usikie kuna watu wanakuita Amerika ukahubiri huko pia. Bwana yako atabaki kuwa Bwana yako.
Mwana yako hakuna wakati umewekewa mikono ati akabadilike kwa kujichemshia maji. Labda uwe kwa shughuli zingine. Haisi kaa bila kuoga ukiwa pale. Katoke kwa nyumba, akifika shughuli za mzee fanya. Zote baza. Uende uvae unavaa kutoka ite parasendi. Tuwedi ni ya mzee. Atumia nako tukatagira kai muno. Paja akanda sia huyoma. Maitha uri kimo mali ya huduma. Huduma ndio hiyo. Wamama. Waicha kile nyo wanisikiliza. Uwe. Kama unataka kwenda bali pasta pamoja na mzee wako, lazima baba yenu iwe sawa. Hakuna wakati wa kujijaza uzeme hata anaweza bila yeye. Emmanuel haiko hivyo. Emmanuel labda yule akona sababu ya kutoza, lakini wewe uko na Bwana. Ngoja nikwambie utaweza bila yeye. Mtasaidiana kihuduma, mtawapeana mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo kama mama wewe, kazi yako ni kutii mzee. Kumtii. Unajua kutii mzee ni pasta. Kutii mzee haikwambia pea kuku chakula, usiseme uko na mafuta. Wewe uti mimi ni pasta. Alafu unakuja hapo kwa kitu umejitadaza unasema chakula hiko watu wote ni wazima huku. We! Paka utajirike pekine watike meiki ya wea napika. Hili kwa wakati huu pasta. Unaona huyo mwepesi na yeye. Unajua huu ni mzee wa ajabu wa vinyiragu ya nanyamaza. Huu akibijiriwa anakuja kwa kubio. Neke na kanisa mzoni tamuhuri mba kwa vimeo. Sasa ni akivinyiriwa ni bio bio. Eni, mchungaji, lebo hinyeri hato. Ha! Daiwa. Maka tengena omuno. Hata nako ukona jina na ibe. Inaikia haraka sana. Eni, hapa kuna mabwana wamevinyiriwa sana na mabibisa na haogeaki. Ne hapo mpu wakata ya natuko zike. Wazewe kino wamekoda. Mabibwe kino wamekua shida katika boma. We, unakopa pesa ni wabibu zee. Nimesikia wamama siku hizi wanatafuta pesa wakisema na ile dasi yako, siako ikawa tazi yako. Kuna mabibi wanatiaza hivyo siku hizi, nataka pesa, hata mimi nataka siliki yako. Ya nini kwa poma? I have no my money in my house. Na bibi yangu hakuna siliki yake kwa nyumba. Siliki yote ni ya familia. Wakati unaamua kutafuta yako ni ya kuvinilia mzee, ndio uanze kupokea vile unataka. Pasta, hata kama motomo, sadaka itakuwa mingi na mna gani? Hata kama ni milioni, we, hakuna wakati nasimama pepo ya wewe. Ukienda chati mwezimize ni mzee wako. Roto inafanya mwezimize. Muheri wa hone. Omwa vio bata. Nimemwachilia kuwa mzee simati sana na mzee wa ajabu. Kaya kone ya wadari hale zote terazo kuna vio bata. Ayurukoro hiu pia. Wana zibile. Kupigia pasta makofi memu. Uwe heri. Na chati pia mjue watu wana zayano. Kama hii kwanza. Mambo ya kutoka la chati usiku sitati. Nilisema hii church kama kuna kitu mnafanya giza ingie. Ukiona ni saa 12 go home quickly. Kasio ingine haijaisha, kanisa ni ya Mungu, acha vio kwa hapo. Mkuta mtu mwingine anaingia kwa nyumba saa 3 na anataka bwana yake understand. Understand. Saa 3 mtu gani? Unajua wazee wako na roho ndio wakibiria kuambia ni kama hapo na mtu. Haleluya. Alafu ukiuliza unasema wewe ni police kiteki. Uko ni sikuzi wa kuko ni gadi. Lazima tupii boma, pasta na tu Yesu. Mzee na wewe. Mzee, najua kwa kibarua mahali. Bibi yako hiyo huduma uko nayo mara nyingi kwa vitu vipatikana. Huu bibi yako na wewe ni kumpenda kabisa. Yaani umwende bibi. Yesu atoe ndio na tuna madhena ile akitoweka tuna ina katika madhena iko ile karukeo. Ende tojo. Ndiyaki tuwe dagi kukumila mwuruwe. Pasta, ama senior servant. Ubibi yako kazi yako ni kumpenda tu. Umpende tu, akazi mweke stress. Unajua sasa ukua mzee uweke bibi stress ya takota mbuli na anza kukaa mbuli mzee. Uweke bibi yako na amandia galia. Hakisha ya kwamba anakula vizuri. Mukitoka motomo, mahali kurani kunyoni kazoni na nakakeki. Yani muweke vizuri, adumu muda mbulezo. Tia neni kupenda vio, akikuomba pesa mpe. Hallelujah. Mambo kama hayo. Na tutabarikiwa zaidi. Kuja ni bele kidogo wa hili. Kama mkuja bele kidogo. Simameni hapo. Pigeni Mungu makofi mazuri. Kuja bele tena, kuja bele tena. Pasta. Ni simama hapo sasa. Sika hiyo box lele sasa. Nishike kwanza. Nataka uniangalie. Nataka ujue hivi. Sio mimi nilikuita.
kuitwa na Jehova. Tanaka na wewe. Nani kakuambia siku moja utatumikia Mungu na kweli na roho? Hakuna mahali nilikwambia utatumika Emmanuel hata siku njua siku wala njua Emmanuel za kupokea siku moja. Kwa leo nikuja na nimetulia na kutakaniza hiyo na kweli na roho. Nataka nikwambie hivi, nyenyekea kwa Mungu. Ni bali umetoka na hapo umefika ni Jehova. Hii kazi inajiko na milima na mabonde. Na ile mambo umepatana nayo angalia na kuhusu mambo nimehubiri hapa angalia. Ukisikia hii habari jambo utaendelea nayo kuhubiri na hauna shida. Kanyaga hatua tatu mbele. Na ukisikia hii habari ni ngumu. Isikia ni ngumu. Timu nyingine unasikia kama unaweza kosa kuifanya hii kazi tena. Nataka turudi nyuma nyuma hatua tatu. Ukirudi nyuma hatua tatu ni box utaniletea pesa ndio vile ndio. Ukirudi hatua tatu. Money. Hebu heza raka kodi yako. Alafu tukue chakula tuende nyumbani. Lakini ukipiga hatua tatu mbele, si Jehova mheshimu, uhakisha boma yako iko sawa, mambo yote iko sawa na bali itaenda. Hivyo nataka tuganyage hatua tatu mbele. Ukisikia hapo hapa ni vema kuendelea na injili na kazi. Tatu tu mbele. Kaja katika tu. Tu. Hayo umekanya kabisa. Nataka ubanyage hivi baza. Unaenda kupigia pia. 1 2 3 Yako zigizagiwa hata kule hali na lini wale hao. Rudi nyuma tena. Hatua tatu, hatua tatu. Ukisikia. Ni kwani nani huko baza? Baza. Simasimama hapo. 1 2 3 Hii hata tulete Mungu hapo. Hii nileta Mungu moja mbele. Hii ni watatu weka hapo sasa. Haya, ndio yake na kwangili. Unaona kama ameenda sawa? Rudi tena. Tuko ndani ya ulimwengu wa roho wa Mungu. Kanyaga Mungu mbele wa moja. Wewe na uende na mimi. Kanyaga. Kwenye ni kufuze, kanya kamoja hii mbibiyo. Ikine, tu. Kana kufuja katia. 1 2 3 Ya. Kwa ugoleka ni kuweka. Fanya hivu haraka. Hii mbibiyo makawi mazuri na ajabu. Samson, hii kanisa sasa. Orende mii na kuwekira mikono na visibiri dani yako. Yu achia mandia. Teka, wakati mwingine. Huyu ni mtu anahubiri sana. Please, hakikisha ya kwamba hasomo kwa kanisa inainuka. Kuna chairman yako huko, kaa nyuma yake sana. Sio kuta kama amechaguliwa. Kaa nyuma yake sana. Msaidie kisiri sana ipeleke kazi ya Mungu. Yaani, wapi huyu chairman wa mtomo kwa mzee? Ule mzee si ndiye ule? Ule chairman hakikisha kwamba umembaki. Usimnyang'anye chairman wake. Wewe hakikisha mnapakana na mambo ya kanisa. Chairman ni yule muasisi kwenye unaweza kumuasisi. Mzee unasikia? Akushikirie na akuombee sana. Kutoka hapo hiyo church nikisikia kwamba watu hawapoki, hakuna revival, hakuna crusade, nyinyi ndio nitauliza wapi. Mnasikia? Sabati na kanyaka hatua tatu mbele. Yeni. Wapigieni kwa kofi mazuri na neno. Haleluya. Lete hiyo jiko Pastor Rose, ndio utabarikiwa. Lete hizi vitu ni jema. Na utaweza kubarikiwa. Hii siri hii nimejaga. Zikiwa hapo siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Rose, wapi hiyo jiko? Simameni juu nyote na mtabarikiwa. Wasijeni. Hakuna hiyo vipo. Hakuna hiyo vipo ile ipata kwa Yesu aliye Jehova. Ekele hapa, ekele hapa, tena kwa juu. Haleluya, tunamalizia, tunamalizia. Uko na pia kwa nini gani ndio kwa ile ndio. Ritu hari aji uba ikura dehu ile veruna mana niya more ile busaine etika nawe